Kwanza samani. Ah, bila samani. Sasa hivi. Ah, salama. Naomba kukuuliza kitu. Hivi katika maeneo haya siwezi nikapata chumba au vyumba ambavyo vinapangishwa? Ah, mimi labda kwa upande wangu dada yangu. Kwanza huko unakujua? Eh, napajua vizuri. Eh, huko panaitwa Ndanda. Na nadhani wewe ulipotokea kumetokea maeneo Msasani, Mikocheni, wapi kule kwa Kokoko Beach, kule kwenye kuogelea ogelea nini? Mixa unembebe. Vikuo vyenu vile. Eh. Kwa upande wangu mimi nakushauri bora urudi huko huko. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Huko siko. Huko panaitwa Ndanda. Watakundandua wewe dada. Undandulike ndandu ndandu.